Wakili wa kujitegemea Ezekiel Mwampaka amesema anakubaliana na mpango wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wa kutaka kutofanyika kwa uchaguzi mkuu baadaye Oktoba 2025 kutokana na madai kugubikwa na kasoro mbalimbali za ukosefu wa tume huru ya uchaguzi. Wakili Mwampamba amesema hayo kwenye mahojiano yake maalum yaliyofanyika ofisini kwake jijini Mbeya, akieleza pia msikitiko yake juu ya kukamatwa wa mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu anadaiwa kutokuwa na staha na bila kukosa linaloeleweka. Wakili huyo wa kujitegemea nchini Tanzania amesema pamoja na kuwa hajui mbinu ambazo Chadema itazitumia kuzuia uchaguzi, jambo ambalo ni takwa la kikatiba kwa mujibu wa katiba kwa wananchi, lakini mpango huo anaona Chadema iko sahihi kutokana na kushamiri kwa kasoro mbalimbali kwenye uchaguzi wa Tanzania, hususan kuminywa kwa uhuru wa vyama vya upinzani, jeshi la polisi kuingilia masuala ya kiuchaguzi na tume ya uchaguzi kutokana na huru ambao upo kwa kuwa mfumo wa chama tawala CCM. Mambo yamesema ni wazi kuwa ndio inawashawishi wanachadema kushinikiza jamii kuungana nao kuzuia kufanyika kwa uchaguzi mkuu mwaka huu hadi sheria ya uchaguzi itakaporekebishwa. Kuhusu kukamatwa kwa Lissu na tuhuma zinazomkabili, wakili huyu amesema hapa majuzi kuna kiongozi mmoja wa Chadema Tundu Lissu amekamatwa eti kwa uhaini na makosa mengine. Sasa unafikiri kwa akili ya kawaida tu Lissu ama polisi kutoka Dar es Salaam hadi Mbinga mkoani Ruvuma na msafara wa magari ambayo ni kodi za wananchi, kulikuwa na haja gani? Walishindwa nini kutafuta namba ya simu wakampigia au wakamwambia bwana, tunakuhitaji kituo cha polisi Dar es Salaam siku fulani tarehe fulani? Wanadhani Lissu angekataa hadi watumie nguvu kiasi kile? Ukiangalia ni mpango ule ule kama uliofanywa kwa Mbowe aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa, waliomkamata hivi na baadaye wakamwachia. Utashangaa hili swala la Lissu linapingwa kalenda mpaka uchaguzi, alafu baada ya hapo mtu anaamua anajisikia kumwachia, anasema muachieni. Sasa muda uliopoteza utamlipa nini? Na haya yote ni mfumo ulionao kikatiba. Mimi nikisoma sioni mahali kunasema utamwambia mtu au watu wagombee uchaguzi au uchaguzi uzuiwe kwamba ni uhaini, sijaona. Pamoja na hayo ameeleza chaguzi za Tanzania kubugudhiwa na wizi wa kura, ikiwemo maeneo ambayo kuna kura feki ambazo zimekuwa zikiingizwa katika uchaguzi. Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.